Shalom, Bwana Yesu Kristo atukuzwe sana mahali popote pale unaponifuatilia. Ninakusalimu kwa jina kuu, jina takatifu la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amani we nawe. Ninayezungumza nawe ni kuhani Samuel Yosia wa huduma ya madhabahu ya ukombozi. Napenda kuchukua nafasi hii kumshukuru Mungu sana kwa ajili yako, lakini napenda kuchukua nafasi hii kukualika, kukukaribisha katika mkesha mkubwa sana, mkesha wa maombi na maombezi utakaofanyika pale kanisani siku ya tarehe 24 Ijumaa hii ya wiki hili. Usipange kukosa mkesha huu. Ni mkesha maalum kwa ajili ya ukombozi, kwa ajili ya ufungulivu na urejesho. Ni mkesha wa maji ya mafuriko. Wewe ambaye unasumbuliwa na nguvu za giza, wewe ambaye unasumbuliwa na magonjwa, wewe ambaye unasumbuliwa na mateso, vifungo vya kichawi, vifungo vya nguvu za giza, ibada hiyo ya mkesha itakuwa ni maalum au mahususi kwa ajili ya kutembea katika mtembeo wa Roho Mtakatifu, katika kuwaponya watu, katika kuwafungua watu, katika kurejesha hatima za watu ambazo zimechukuliwa. Ni mkesha wa maji ya mafuriko. Siku ya huo mkesha kutakuwa kuna maji matakatifu ambayo yamedumu kwenye maombi siku 40 yatatoka siku ya mkesha wa Ijumaa. Sasa siku hiyo itakuwepo ni siku kabambe kweli kweli ya kudili na vifungo sugu ambavyo vimekuwa vikikutesa katika mwili wako. Wewe ambaye umekuwa ukisumbuliwa na magonjwa ambayo hayasikii tiba ya aina yoyote, umezunguka kwa madaktari bingwa, lakini bado hayo magonjwa yamekung'ang'ania. Umekunywa kila aina ya madawa, kila aina ya matibabu, imeshindikana. Imefika hatua mpaka umehalalisha huo ugonjwa kuwa ni wa kwako, mpaka umehalalisha kwamba hiyo shida ni sehemu ya maisha yako, kwa sababu umejitahidi mpaka kwa waganga umezunguka, imeshindikana. Chukua hatua hii ya imani sasa. Sogea pale kanisani siku ya Ijumaa ya kesho kutwa tarehe 24. Njoo pale kanisani, madhabahu ya ukombozi, Mbezi Malamba Mawili. Njoo upokee uponyaji wako, njoo upokee ufungulivu wako. Nataka nikuhakikishie utakapofika pale kanisani hautatoka vile ambavyo uliingia. Wewe ambaye unasumbuliwa na magonjwa, afya yako imekuwa ikikusumbua, fika kanisani, njoo upokee maji matakatifu, maji yaliyodumu kwenye maombi kwa siku nyingi. Tumeyatamia katika maombi kwa muda mrefu sana, na Roho Mtakatifu ameweza kutupa nafasi. Hayo maji yatatoka siku ya Ijumaa ya wiki hii. Fika mapema kabisa na Mungu atakubariki. Wewe ambaye nyumba yako imekuwa na vifungo, familia yako imekuwa na vifungo, mambo yako mengi yamekuwa yaende, umekuwa ni mtu mwenye mipango mingi, unakuwa na ajenda nyingi sana, una maono makubwa, lakini adui anatangulia mbele yako, ana overtake maono yako. Unakuta hamna ambacho kinaenda, hamna ambacho kinafanikiwa, hamna ambacho kinasogea. Ni kwa sababu adui ametuma kikwazo au ameachilia kikwazo mbele yako. Natamani uchukue hatua hii ya imani sasa. Ni kweli umezunguka sehemu mbalimbali kutafuta msaada, pengine hujapata msaada. Unajua, unaweza ukazunguka sehemu mbalimbali kwa waganga, kwa watumishi mbalimbali. Mungu anaweza akakuandalia uponyaji sehemu moja tu, anaweza akakuandalia uponyaji katika madhabahu moja. Mungu huwa achunguziki. Unaweza kusema nimezunguka kwa watumishi wakubwa, nimezunguka kwa waganga mpaka waganga bingwa, madaktari bingwa, sijapata solution. Unaweza kuona tangazo hili ambalo tunalisogeza kwako ukachukulia la kawaida, ukasema nimeyasikia sana. Chukua hatua ya imani, usipuuzie mwaliko huu. Njoo pale kanisani upokee uponyaji wako, njoo pale kanisani upokee muujiza wako, na Mungu ataenda kukusaidia. Usipange kukosa katika ibada hiyo ya mkesha. Na mkesha huo utaanza saa 2 kamili za usiku. Saa 2 kamili za usiku fika pale kanisani ili ukutane na Mungu wako. Umelala kwa muda mrefu, umezunguka sehemu nyingi, hujapata msaada, njoo tukeshe pamoja. Naamini kabisa Mungu ataenda kujitwalia utukufu wake. Usipange kukosa katika mkesha huo. Alika ndugu zako, alika marafiki zako, njoo kanisani na Mungu atakubariki sana. Mungu akubariki, Mungu akutunze. Nisiwe na mengi ya kusema nitayasema kuhusu maisha yako. Nitasema pale, Roho Mtakatifu atanitumia kwa vile apendavyo yeye katika unabii, atanitumia vile apendavyo yeye katika kutafasiri ndoto za watu. Wewe ambaye umekuwa ukiota ndoto uelewi nini maana yake, tutakuwa tuna kipindi pia cha kutoa elimu ya ndoto, kutafasiri ndoto za watu ambazo zimekuwa zikiwasumbua au zimekuwa zikiwatatiza, hawajui nini maana yake. Fika mapema kabisa. Wewe mwenye magonjwa, mwenye matatizo, mwenye vifungo, unayeteswa na maloo mabaya, maloo ya kimizimu, nguvu za giza,
njoo kanisani. Mungu yupo, utapokea uponyaji bure kabisa bila fedha yoyote. Mungu akubariki sana, Mungu akutunze. Mawasiliano yetu ni 0695579223. Nitarudia 0695579223. Sehemu ni moja tu, Mbezi Malamba Mawili. Sehemu ni moja tu, Mbezi Malamba Mawili. Fika mapema kabisa na Mungu atakubariki. Ukihitaji mwongozo na maelekezo zaidi, basi utachukua mawasiliano yetu hayo na Mungu atakubariki sana. Mungu akubariki, Mungu akutunze na kutakia wakati mwema. Shalom shalom, Maranatha. Asante sana. Mungu akiwa upande wetu,